mpenzi utazamaji wa Charles TV, mimi hapa ni John Like aka GG. Bwana sikia leo utajiulize bwana GG katuletea kitu gani? Bwana sikia leo nimeona siwe kesi nikusogezee habari za mwimbaji kutoka nchini Burundi. Hapa nazungumzia Double J Ibisusu. Zoduga. Bwana Double J siku ya leo ameshika ndege mahali anapoelekea mimi sipajui. Sipajui. Na kazi ambayo anaenda kufanya na mimi pia sijui. Kwa hiyo alipokwenda katika kiwanja cha cha ndege Melkior Ndadaye nchini Bujumbura, amekuwa na rafiki yake kipenzi mdogo wake ambaye huwa wanafanya kazi mara kwa mara. Hapa nazungumzia ni Kirikou. Akili. Bwana Kirikou Akili kamuombea dua, kamuombea ndugu yake Double J, kampatia baraka yote na kumwambia kazi anayokwenda kuifanya ifanikiwe na ibarikiwe. Hivi unafikiri ni kazi gani ambayo Double J anaenda kufanya nje ya nchi ya Burundi? Wengi husema kwamba sometimes Double J anaelekea katika nchi ya Rwanda ili kufanya makolabo katika nchi hiyo. Wengine wanasema bwana, kwa nini isiwezekani? Labda anaenda kutosha kolabo na Jose Chameleon. Kwa hiyo hatujui. Na yeye mwenyewe kwanza Double J hajatangaza anaelekea katika nchi gani, kazi gani, kazi ipi anaenda kufanya. Kwa hiyo tusubirie, tusubirie tu matokeo, tumuombee kila laheri. Mungu amfanikishe, Mungu afanikishe ndoto zake, Mungu afanikishe kazi yake. Bwana nakuachia nafasi ya comment, tia comment yako, dondosha comment yako hapo. Tumtakie kila laheri msanii wetu Double J.